chama yetu ya Jubilee wanakutana Nairobi, lakini noti silikuwa kidogo, nikawaambia kaenda, lakini sioni nikienda kwa sababu nikaa sana. Hata nilikuwa nimepigia kwa hiyo asubuhi simu, nikamwambia matukazo kuja kupeana hizo cheti, watu hawataki kuja. Ingekuwa hata mimi niende Nairobi niende kuona maneno ya chama hii, chama yetu ya Jubilee, unajua imekuwa na mgorogoro. Yuko mtu mmoja anaitwa Kioni, alishindwa kura, kazi yake ni kuweka masufuria kwa kichwa. Sasa anajieleza, anasema tuendelee kuweka masufuria, sio kama tuweka masufuria kwa kichwa ndio chakula kitakuja kwa meza. Na sisi tunamwambia kila siku, unajua ukishindwa kura wewe kupata ukishindwa yani ukae. Sasa Kioni kazi yake kila siku kuamka asubuhi, unajua hapo na hasira ya mshindwa. Sasa wale sisi tulishinda, hatuna hasira. Sasa yeye kila siku anatuletea maneno. Sasa leo tulikuwa tunakutana na kanini kae. Ndiyo tumeweka wale elected members wa parliament. Ndiyo tulikuwa tunakutana leo, I'm the national assembly leader, but nikasema this is more important than kuenda kwa hiyo mkutano. Na hivyo ndio tumeipata hivyo. Kwa sababu maneno yote tumesema, hata ya pasari, hiyo maneno yote tumesema, ambunge ikiwa.